So tumekubaliana tutakuwa na mbegu ya sawasawa. Hata ya hii mbuzi yenu, we want improved. Ile ambayo itakuwa na nyama zaidi na ile ambayo itakuwa na inaweza kuzalishwa kwa njia ya rahisi. Tumekubaliana vile vile ameenda kupanga mambo ya Leather Institute. Hii mbuzi ambayo tuko nayo lazima tuanze kutumia kutengeneza leather products. Tutengeneze viatu, tutengeneze products zile zingine zote. Saa hizi Kenya bado tunaagiza viatu karibu pairs milioni 10 kila mwaka kutoka masoko mengine. Na ngozi yetu, mnajua vile inaendanga ngozi hapa. Ngozi hapa inauzwa shilingi ngapi? Hata haina bei, si ndio? Sasa ngozi ambayo tunanunua viatu 5,000, 10,000, 20,000 inawezaje kuwa ati haina bei? Na ngozi ile tunatumia hii viatu tunatumia ni ngozi ya ng'ombe ya watu wengine. Kwani ngozi ya ng'ombe yetu hii haiwezi kutengeneza viatu? Haiwezi kutengeneza hata kibeti, jameni, ama hata mshipi ama nini? So nimesema baada ya miaka mitatu hakuna tena viatu tutaagiza kutoka nje. Kama mtu hataki kuvaa viatu imetengenezwa na ngozi ya ng'ombe ya Kenya, anaweza kutembea barefoot. Hakuna problem. Ama tutapangia hey, mambo yako. Tutaweka ushuru ya kutosha ndio tuokote pesa tusukume Kenya iweze kusonga mbele. Tumeelewana jameni? So we are going to promote our own manufactured products. Tayari hapa Naivasha tumemaliza kunegotiate shamba eka 5,000 mahali tutaweka viwanda vikubwa ya leather. Nyinyi watu hapa Baringo mjipange. Hii maoi hapa mahali tuko na abotua hapo sasa muanze kujipanga. Kwa sababu tunataka ng'ombe yenu hii na mbuzi zenu isiwe inauzwa vile inauzwa hivi. Tuanze kufanya value addition. Tuchinje nyama, tuuze nyama. Tuchukue mifupa, tuuze kwa njia ingine. Tuchukue ngozi, tuuze na pesa ingine. Ndio tuweze kupata mapato zaidi kutoka mifugo yetu. Na nimekubaliana na governor wenu. Hiyo abattoir iko hapa.